Hello, hello, my good people. Welcome again to my channel. And today, guys, as you can see, niko na raha. Siju wanasema raha puto puto ata CLA. So, guys, today nimeamka asubuhi nikasema I'm going to storm Marwa's village. So, hapa nimefika. Nimepata mayugo, the comedian. Eh? Yeah. Dope. Rindima for sehemu. For sehemu. Yes. So guys, nimefika kwa kina Marwa, nimepata rindima for sehemu. No. By the way, it's trending now. Unajua? Yeah, the ina name trend, is trending. Yeah, that name ina trend sahi. Uyu ndio the man PN, the rindima sehemu. Yes. So tumefika kwa kina Marwa, guys. Tunataka to pop in, angalau tuone ikuaji. Kila siku tunasema usipojituma, utatuma. So mimi nishafika hapa. Tutafute Marwa, tutafute David Junior, mamake, babake, tuwaone Marwa mwenyewe. Alafu tuone kuna project pia ameweza kufanya, tuone je imeisha. Alafu ndio tuongee na Marwa, tueleze zile challenges zenye amekuwa akipitia. Ama kuna mambo mingi kadhaa tutaweza kuongea na wao. Lakini meanwhile, wacha tuchungulia hata gate. Tuingie tu hata kama ni kwa gate. Yes. Is my you going to rindima? I'm rindima for sehemu. Already I'm here. To is a gate. To a cannot gate. Watchman. He's a mason. I'm working here. You're working there. Yeah. So I'm a gate man. He cannot. Yeah, nafanya kazi. Yes, I'm working here. Mm-hmm. He cannot watchman. Ubona unanichanga kijana. So guys, we anakuanga hivyo. Hapo baadaye tutaongea na yeye. Yes. So guys, tumefika kwa kina Marwa. Yes. Kwao, yes. Najua kierere tutaiachia hapa. So guys, tunataka tuingie na huko ndani. Yes. At least tuombe ruhusa ndio before is Marwa, to is Marwa is home. Is Marwa is home. Marwa is home. So Marwa is home is a free. Mm. You cannot wewe ongea hata kama mbingu inapasuka, usiogope. Nisiogope. Hapa ndo kwa Marwa. Hiyo mji YouTube ndio imeleta kwa usiogope. So guys, anyway, wacha tuwate kidogo angalau tuingie huko tuongeongee mawili matatu alafu yes. Na waletea the next videos. Yes.